Marekani na Irani wameshafikia makubaliano ambayo yanategemewa kusainiwa tarehe 19 mwezi huu Juni 2026, makubaliano ambayo Israeli sio sehemu ya hayo makubaliano, na Israeli iliweza kushambulia Beirut masaa machache kabla ya Marekani pamoja na Irani kuweza kufikia haya makubaliano. Lakini katika makubaliano haya Lebanoni ni moja ya vipengele ambavyo ni vya msingi kwa Irani kuhakikisha kuwa wanaweza kufikia haya makubaliano, lakini Irani imeweza kufikia makubaliano ili hali Israeli imeshambulia Lebanoni. Sasa mashambulizi haya ambayo Israeli imeweza kuyafanya Beirut, na huku Irani japo Irani iliweza kuahidi kuwa itaweza kujibu haya mashambulizi, na hapo Marekani ikaweza kutoa zawadi kuwa itaweza kuahidi kwa kuisihi Irani isiweze kujibu haya mashambulizi ambayo Israeli ilikuwa imeyafanya. Na hapo tunashuhudia kuwa Irani tayari ameshaingia makubaliano na Marekani. Sasa katika hiki ambacho Irani amekifanya cha kuweza kuingia makubaliano na Marekani, huku akiwa ameahidi kuwa ataweza kulipiza kile Israeli ilichokuwa imeshakifanya, ni kwamba tayari ameshawachunganisha Marekani au Donald Trump pamoja na Benjamin Netanyahu, kwa sababu sasa hivi kuna ugomvi ambao unaendelea kati ya Donald Trump pamoja na Benjamin Netanyahu, wote wakiwa wana ufinyu wa muda, kwa sababu wote wanakabiliwa na masuala ya kisiasa ndani ya nchi zao. Marekani kwa Donald Trump anataka hii vita iishe, kwa sababu mwisho wa siku kuna uchaguzi wa nusu mihula ambao unategemewa kufanyika mwaka huu. Lakini pia kwa upande wa Benjamin Netanyahu, na yeye anakabiliwa na kesi ambazo zinaendelea ndani ya Israeli, kitu ambacho kuisha kwa hii vita manake kunapelekea hizi kesi ziweze kuanza kusikilizwa, kitu ambacho kitakuwa kinamharibia Benjamin Netanyahu. Lakini leo nataka tuangalie kitu hiki kwamba ni nani aliyeibuka mshindi katika hii vita ambayo iliweza kuanzishwa na Marekani kwa kushirikiana na Israeli Februari 28 na kuweza kushambulia Irani. Kubaliano la vipengele 14 kati ya Marekani na Irani ni miongoni mwa nyaraka za kidiplomasia zitakazobaki katika historia kama ushahidi wa jinsi nguvu za kijeshi zinavyoweza kushindwa kisiasa. Ukisoma vipengele 14 ambavyo ndio msingi wa makubaliano ambayo yanaenda kuanza au yanaenda kusainiwa hiyo Ijumaa ya tarehe 19 Juni, kisha unaweza kujiuliza swali moja tu kwamba ni nani ambaye ameibuka mshindi katika hii vita. Malengo ya Marekani yalikuwa wazi tangu siku ya kwanza ilipoanzisha operation ya Epic Fury tarehe 28 Februari 2026 pamoja na utawala wa Kizayuni Benjamin Netanyahu. Namba moja ilikuwa ni kuharibu kabisa mpango wa nyuklia wa Iran. Lakini pili ilikuwa ni kusambaratisha uwezo wake wa makombora. Tatu ilikuwa kuvunja mtandao wake wa ushawishi wa kikanda. Hapa nazungumzia makundi yale ambayo yanaungwa mkono na Iran, yani Hamas, Hezbollah, Wahut. Ilikuwa ni malengo pia ya Marekani katika mwanzoni kabisa ambapo walikuwa wanaingia kwenye hii vita. Lakini pia kwa siri ilikuwa ni kuweza kuangusha utawala wa Tehran. Lakini baada ya miezi mitatu ya moto na damu, hakuna hata lengo moja ambalo liliweza kutimizwa kikamilifu. Ndiyo, Irani ilipata majeraha makubwa. Kiongozi wake mkuu aliweza kuuawa katika saa za mwanzo kabisa za mashambulizi. Miundombinu ya kijeshi iliharibiwa, jeshi lake la wanamaji lilizofishwa, lakini pia vituo vya nyuklia viliweza kulipuliwa. Kwa mtazamo wa kawaida, nguvu za kijeshi, Marekani ilionekana kushinda vita vya moja kwa moja, lakini historia haipimi ushindi kwa ukubwa wa mabomu yaliyodondoshwa pekee.
historia hupima ushindi kwa matokeo ya mwisho ya kisiasa. Na hapa ndipo fedheha sasa ya Marekani inaanza kuonekana wazi. Makubaliano ya mwisho yanaeleza yafuatayo: moja, Marekani itaheshimu mamlaka ya Iran na kutoingilia mambo yake ya ndani. Lakini pili, mzingiro wa kijeshi wa majini utaondolewa. Tatu, vikosi vya Marekani vitaondoka katika maeneo yanayozunguka Iran. Nne, vikwazo vya mafuta vitaweza kusimamishwa. Lakini tano, pia mali za Iran zenye thamani ya dola bilioni 24 zitafunguliwa. Sita, Marekani pamoja na washirika wake watatoa mpango wa ujenzi wa Iran wenye thamani ya angalau dola bilioni 300. Haya ni baadhi ya mambo ambayo Iran inayahitaji au yataweza kufanyika. Neno moja tu kwamba mfuko wa ujenzi upya ni lugha laini ya kidiplomasia. Katika historia ya vita ni kwamba mshambuliaji anapolazimika kulipa kujenga upya taifa aliloliharibu, hilo lina jina moja tu ambalo ni kwamba fidia ya vita. Na katika historia yote ya dunia ni kwamba waliopoteza vita ndio huwa wanalipa hizo fidia. Ujerumani ililipa fidia baada ya vita kuu za dunia, lakini pia Japani iliweza kufanya hivyo baada ya mwaka 1945. Lakini Iraki pia iliweza kufanya hivyo baada ya kuweza kuivamia Kuwait. Sasa Marekani ndio inayotakiwa kufanya hivyo baada ya vita dhidi ya Iran. Hapo vipi? Huo pekee ni ushahidi wa kueleza nani alitoka mshindi wa kisiasa. Hapa Marekani tayari anaonekana kwa hicho kipengele cha kuweza kuandaa au kulipa fidia ya vita. Ni ishara kulingana na historia, manake ni Marekani ndo ameweza kushindwa au wamefeli kwenye hii vita. Lakini jambo la kushangaza zaidi ni hili kwamba mpango wa makombora wa Iran pamoja na uhusiano wake na makundi kama Hamas, Hezbollah pamoja na Houthi hayajaweza kujumuishwa kabisa katika masharti ya mazungumzo, kwa sababu hivi vyote ni masharti ambayo masharti ya mazungumzo ambayo yanategemewa au yanatarajiwa kuanza, ambayo yatachukua siku 60. Na Marekani iliweza kutumia mamia ya mabilioni ya dola ikamaliza sehemu kubwa ya akiba yake ya silaha, katikisika uchumi, uchumi wa dunia pia ukaweza kutikisika kupitia mgogoro wa mafuta na kuingiza Mashariki ya Kati katika hali ya taharuki ya kimataifa. Lakini mwisho wake haikuweza hata kugusa msingi wa nguvu ya kimkakati ya Iran. Kwa hiyo huu sio mkataba wa amani, hii ni hati ya kushindwa kisiasa, na Marekani ndio inayosaini. Ndio maana Donald Trump ameacha lugha ya ushindi wa jumla, na sasa anajitambulisha kama rais wa kwanza wa Marekani kusaini amani na Iran. Hiyo sio lugha ya mshindi. Kama umeshinda vita, uweze kusema kwamba unasaini amani na taifa ambalo ulikuwa unapigana nalo vita, especially kwa kiongozi Donald Trump anayependa sifa. Hawezi kufanya hicho kitu, anatafuta namna ya kuweza kujitoa katika ile fedheha ambayo imefanyiwa na Iran. Hiyo lugha ya taifa linalotafuta njia ya kutoka kwenye fedheha. Wanazuoni wa siasa za kimataifa huuliza swali moja muhimu sana: je, gharama ya vita ililingana na matokeo yaliyopatikana? Na jibu hapa ni hapana. Uweze kutumia jeshi lenye nguvu zaidi duniani kumuua kiongozi wa taifa, kutumia mamia ya mabilioni ya dola kushuhudia kambi zako zikishambuliwa katika Ghuba ya Uajemi, kusababisha mgogoro wa mafuta duniani, halafu mwisho wake urudi bila kufanikisha malengo yako makuu. Ripoti iliyovuja kutoka shirika la ujasusi wa ulinzi wa Marekani DIA ilifunua ukweli tofauti kabisa na propaganda rasmi.
Iran ilikuwa tayari imehamisha sehemu kubwa ya uranium yake kabla ya mashambulizi kuweza kuanza. Vituo vya chini ya ardhi havikubomolewa kabisa. Mpango wa nyuklia ulirudishwa nyuma kwa muda mfupi tu, lakini dunia iliambiwa kuwa Iran imefutwa kabisa uwezo wake wa nyuklia. Propaganda versus kweli. Na hapo ndipo tofauti kati ya propaganda na uhalisia ilipoanza kujitokeza wazi. Na dunia sasa inaiona Marekani ikihangaika kuficha pengo hilo. Vietnam ilikuwa jeraha kubwa kwa Marekani, lakini Iran fedhea kubwa zaidi kimikakati kwa Marekani. Vietnam ilikuwa vita ndefu ya kuchosha. Iran vita ya siku 100 ambapo Marekani ilitumia kilele cha teknolojia yake ya kijeshi, ndege za siri za B2, makombora ya kisasa zaidi duniani, meli kubwa za kivita na uwezo mkubwa wa anga. Lakini Iran, taifa lililowekewa vikwazo kwa miaka mingi, liliendelea kusimama imara. Lilifunga mlango bahari wa Hormuz, likashambulia vituo vya Marekani katika nchi kadhaa, likavumilia mashambulizi, kisha likaweza kusubiri. Iran haikuhitaji kushinda kijeshi, ilihitaji tu kutokubali kuvunjwa kisiasa, na hilo ndilo ililofanikiwa kulifanya. Makubaliano haya ni ushahidi kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, licha ya majeraha yote, imeibuka ikiwa moja. Marekani, mamlaka yake ya kitaifa imethibitishwa. Uchumi wake umefunguliwa tena. 3, ujenzi wake umehakikishwa. Lakini 4, uwezo wake wa kimkakati umehifadhiwa, umeweza kuonekana, kwa sababu kabla ya hii vita, kwanza makombora ya Iran ilikuwa Iran yenyewe ilikuwa haiamini katika makombora yake, ilikuwa tu inatengeneza. Lakini hii vita ndio imeweza kuonyesha kwamba kuna silaha nyingine bali na kuweza kutengeneza silaha ya nyuklia. Ulianza kule Iran ilipeleka zile drone za Shahidi, ambapo Urusi iliweza kuzitumia kwenye vita yake inatumia hadi hivi sasa kwenye ile vita yake ya Ukraine, ambapo drone zilionekana kufanya vizuri. Lakini pia Urusi ikaweza kufungua sasa kiwanda cha kuweza kutengeneza hizo drone ndani ya Urusi. Kwa hiyo uwezo wa Iran umeweza kuonekana katika matumizi ya drone. Sasa Marekani, baada ya nguvu zote ilizotumia, sasa inaonekana kutafuta njia ya kuondoka katika heshima iliyobaki, yani ile nguvu ambayo ilikuwa imeitumia. Sasa inaona hapa naweza nikapoteza ile heshima ambayo nilikuwa nimeshajijengea. Ninachokitafuta sasa hivi sasa ni kuweza kutoka, angalau niweze kubaki na ile heshima ambayo imebaki. Lakini athari kubwa zaidi si kwamba Marekani peke yake. Hii ni kwa dunia nzima. Kwa zaidi ya miaka 70, nguvu ya Marekani katika Mashariki ya Kati ilijengwa juu ya wazo moja, kwamba Marekani ingeweza kulazimisha mataifa mengine kupitia nguvu ya kijeshi. Tuliona Libya, tumeona Syria, Iraki ni nguvu, tumeona pia Venezuela ni mwaka huu, na katika Venezuela ndio operation ambayo ilimpa confidence pia Donald Trump, kwamba kwa sababu nilikuwa nimeshafanikiwa kwenye hii operation, kama nikienda Iran basi nitaweza kufanikisha kama nilivyoweza kufanikisha kwa Venezuela. Kwa hiyo nguvu ya kijeshi ilikuwa Marekani imekuwa kutumia nguvu ya kijeshi kwa ajili ya kuweza kushinikiza mataifa mengine. Lakini kila serikali ya Kiarabu, kila mtawala ya Uajemi, kila hesabu ya kisiasa katika Tel Aviv, Cairo, Ankara au Riyadh ilifanywa chini ya kivuli cha nguvu hiyo ya kijeshi. Kambi za Marekani katika Qatar, Bahrain, Kuwait na Falme za Kiarabu ilikuwa ni ishara moja tu, kwamba ilikuwa ni ishara ya ujumbe mmoja, kwamba sisi ndio wenye mamlaka. Kambi zote zile manake ni ishara moja tu, kwamba sisi ndio wenye mamlaka katika huu kano. Lakini msingi huo sasa umevunjika.
kambi zinaweza kubaki, manowari zinaweza kuendelea kuzunguka baharini, lakini nguvu ya himaya haitegemei silaha pekee. Inategemea hofu na uaminifu wa dunia kwa uwezo wake wa kulazimisha matokeo, na uaminifu huo sasa umeanza kuporomoka. Mataifa madogo yanaweza kuangalia ilani na kuona kuwa upinzani dhidi ya Marekani unawezekana. Washirika wa Marekani wataanza kujiuliza kupitia hii vita, wataanza kujiuliza kama kweli Marekani inaweza kulinda maslahi yao, kwa sababu tunaona jinsi ilani ilivyoweza kuzishambulia nchi ambazo ni washirika wa Marekani, ambazo zilikuwa zinaamini kuwa kupitia ulinzi wa Marekani basi Irani au wao wapo salama, lakini matokeo yake imekuwa ni tofauti. Kwa ni kitu ambacho kitawapa wao changamoto au kuweza kufikiria kwamba kweli kama ni kweli Irani Marekani inaweza kulinda maslahi yao kupitia nguvu za kijeshi, kupitia hii vita ambayo wanaenda kukubaliana Marekani pamoja na Irani. Na maadui wake wataona kuwa hata jeshi kubwa zaidi duniani linaweza kushindwa kisiasa licha ya kushinda kwa mapambano ya kijeshi. Hivi ndivyo himaya inaanza kuanguka Marekani. Sio lazima kwa kushindwa ghafla. Kushindwa ni hayamaanisha hizi vyote vinavyotokea, manake ni kidogo kidogo. Kwamba ipo siku Marekani itakuja kutoka, lakini haimaanishi kwamba Marekani kushindwa katika hii vita basi ni kwamba eti ndio mwisho wa utawala wake. Bado itachukua muda, Marekani ataendelea kuwa mkubwa, lakini itafika muda ambapo Marekani itaweza kutoka na taifa nyingine kuweza kuibuka. Lakini sasa hivi kuna mfumo ambao ni multipolar world, kwamba kuna watawala mataifa mengi makubwa yanakuwa naibuka kama hivi. Irani mwisho wa siku lazima itaimeni kama super power, China, Urusi, lakini hata Marekani pia na yenyewe itakuwa ni super power miongoni mwa zile multipolar world countries, super powers hizo. Marekani nyingine itakuwepo, kwa tutakuwa tumetoka kwenye utegemezi au dunia kuongozwa na taifa moja. Sasa dunia itaweza kutambua kuwa uwezo wake wa kuamrisha wengine waeni Marekani, kwamba uwezo wake uweza kuamrisha wengine umeweza kufikia kikomo. Irani haikushinda kwa kuiteka Marekani kijeshi. Irani imeweza kuishinda imeweza kuishinda Marekani kwa kuivunja kisiasa, na hilo linawezekana kuwa tukio litakalokumbukwa kama mwanzo wa mwisho wa utawala wa Marekani katika Mashariki ya Kati. Historia inaweza kuandika kuwa karne ya Marekani haikuvunjika Vietnam wala Afghanistan, bali ilianza kufikia mwisho katika Ghuba ya Uajemi kwenye vita ya siku 100 kati yake na Irani. Na Marekani ikuweza kukubali kujenga upya kile ilichokiharibu, na mwishowe dunia imeanza sasa kuona jambo ambalo kwa muda mrefu halikutamkwa wazi, kwa sababu tulishaaminishwa kuwa Marekani ndio kilanja wa dunia. Hakuna taifa lolote ambalo linaweza likasimama na kuweza kuipinga Marekani, lakini hiki kinachoendelea sasa hivi kupitia hii vita, dunia sasa inaanza kufikiria kuwa hata mkubwa pia anaweza akapingwa na taifa jingine ambalo linaibuka. Ni hayo ambayo nitaka tuweze kuangalia kwa siku ya leo. Unaweza ukashare na mimi maoni yako kwenye comment hapo. Wewe unafikiria ni nani ambaye ameibuka mshindi katika hii vita kati ya Marekani pamoja na Irani? Nitakie siku njema, tukutane